Marekani inazidi kuwa tishio katika nchi ya Venezuela huku akimtisha Nicolas Maduro. Baadhi ya wa Republican wanasema kwamba siku za Maduro zinahesabika. Hata hivyo, Wamarekani hao wanasema Rais Nicolas Maduro anapaswa kukimbia nchi kabla hajanaswa katika mikono ya Wamarekani. Seneta mmoja mkuu wa Marekani ameonya kuwa Venezuela inaweza hivi karibuni kukabiliwa na mabadiliko ya utawala na kumtaka Rais Nicolas Maduro kukimbia, huku jeshi la Marekani likikusanya vikosi vyake katika pwani ya nchi hiyo ya Amerika Kusini. Katika mahojiano na CBS News Jumapili, Senator Rick Scott ambaye anahudumu katika kamati ya Senate ya huduma za silaha na mahusiano ya kigeni alipendekeza kuwa utawala wa Maduro unakaribia mwisho wake. Siku zake zimehesabiwa, Scott alisema, ikiwa ni ya ndani au ya nje, nadhani kuna kitu kitatokea. Aliongeza kwamba kiongozi huyo wa Venezuela anapaswa kuelekea Urusi au Uchina kwa ajili ya usalama wake. Alipoulizwa kama Marekani inakaribia kuivamia Venezuela, Scott alisema kwamba atashangaa ikiwa hilo halitatokea. Upinzani nchini Venezuela ambao umemwita Maduro dikteta haramu, ambaye pia anaitwa hivyo na nchi kama Marekani, na kupitia hata vyombo vya habari vya Marekani vimeandika habari mbalimbali kuhusu Maduro, zikiandika juu ya Stop Maduro mwaka 2024 ambayo inatoa zawadi ya dola milioni 100 kwa habari zitakazopelekea kiongozi huyo wa Venezuela kukamatwa na kutiwa hatiani. Lakini pia hata rais wa Marekani Donald Trump katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni alitoa taarifa hiyo akisema atatoa dola milioni 50 kwa yeyote ambaye ataweza kumkamata bwana Nicolas Maduro. Katika wiki za hivi karibuni, majeshi ya Marekani yamefanya mashambulizi kadhaa kwenye meli katika pwani ya Venezuela ambayo Washington inasema ilikuwa na uhusiano na mitandao ya magendo ya madawa ya kulevya na kuua takribani watu 22. Maafisa wa Marekani wanaishutumu serikali ya Maduro kwa kuwezesha ulanguzi mkubwa wa dawa za kulevya kwa maana mihadarati na kuielezea Venezuela kama jimbo la madawa ya kulevya. Maduro amekanusha madai hayo akishutumu Washington kwa kuyatumia kama kisingizio cha mabadiliko ya utawala. Urusi na China zimeunga mkono maoni hayo zikionya dhidi ya uingiliaji wa kigeni katika masuala ya ndani ya Venezuela. Moscow na Beijing zimeunga mkono Caracas kwa msaada wa kidiplomasia, mikopo na ushirikiano wa ulinzi. Hata hivyo, inatajwa kwamba moja kati ya sababu ambazo wakati huu rais wa Marekani Donald Trump anaziangazia ni juu ya namna ya kuanzisha operation kamili ya ardhini ndani ya Venezuela katika kumsaka Nicolas Maduro ambaye wakati huu anaonekana kupata ulinzi kutoka Urusi pamoja na Uchina. Hata hivyo, moja kati ya mataifa mengine ambayo yako tayari kwa ajili ya mapambano ni pamoja na Iran ambayo imesema iko tayari kuisaidia Venezuela ikiwa itavamiwa na Marekani. Marekani imepanua uwepo wake wa kijeshi katika eneo la kusini mwa Caribbean kwa kupeleka meli za kivita, ndege za uchunguzi na vitendo vya operation maalum kama sehemu ya kile inachokiita kampeni ya kukabiliana na mihadarati. Siku ya Jumapili, uangalizi wa jeshi la wanamaji US Gravely ilitia nanga katika bahari ya Uhispania, Trinidad na Tobago, taifa la kisiwa lililo maili chache tu kutoka pwani ya Venezuela, ili kushiriki katika mazoezi ya pamoja kwa ajili ya mapambano na kuishambulia Venezuela. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni miongoni mwa maseneta huko nchini Marekani wakisema kwamba siku za Nicolas Maduro ni kama zinahesabika, kwa maana wakati wowote linaweza likatokea tukio kubwa huko katika taifa la Venezuela. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.